ni mtu alipigwa na akakufa kwa sababu yeye alikuwa mwizi. People will in one way or another find a good thing to talk about you at your funeral. Yes. Definitely in one way or another. Maybe in Kaiseri had a few people who he rubbed the wrong way. Absolutely. And I would easily say, ukiona kwa social media, the people talking about how Stani was with the opposition and the things like that. The Wagala massacre. But the Wagala massacre and how his hand was involved. But Kenyans and Kenyans and people are people. At your funeral, nobody will ever, ever talk about the bad thing about you. No. If at a mwisi, mwisi kabisa, mtu alikuwa ni mwisi, alipigwa, akakufa, ukisika kwa matanga yake. Ndugu yetu, huyu mwenye amelala hapa. Huyu Joseph nani nani nani. Unanipa? Alikuwa kijana mzuri kabisa. Kama sio tabia yake ya kunyonga watu hapa, hatunge kuwa na isita. Kwa sababu ya isita, ya kunyonga watu, serikali ikatuwekea isimata hapa. Na CCTV. Ndiyo, na CCTV. Yes. Eh? Bas, huyu kijana, muna mjua, alikuwa natoa watu mbio hapa na kuibia watu. Na kwa sababu ya hiyo tabia yake, huyu kijana alifanya serikali wakatengeneza ibarabara ndio watu wasijigonge akiwakimbizi. It's the Hot Breakfast with Jeff and Jelano.